sisi na wazee wa wilaya ya Arumeru, kuanzia leo mzee yoyote atakwenda kwenye hospitali, atakwenda kwenye zahanati na akawa hana kitambulisho, hana bima, maelekezo ya mkuu wa wilaya, cha kwanza lazima atibiwe. Akishatibiwa ndio hayo mengine yaje. Lakini sisi tumetoa muda wa miezi miwili, ukitoa mwezi mmoja wa maandalizi yetu. Lazima mzee mwenye umri wa kuitwa mzee apewe kitambulisho kitakachomwezesha kupata matibabu. Na katika kutekeleza hivi, tunao mfuko wa bima ya afya. Ombi langu kwenu, mfuko wa bima ya afya umewekwa kuwawezesha Watanzania kupata huduma bora za matibabu. Sasa sisi kwetu tuko tayari kuzungumza na nyinyi kuona ni namna gani ndani ya kipindi hiki cha miezi miwili kuona tunawapaje matibabu hao wazee.